Mbona mimi nimepata pesa ambayo nimeweza kumuoa mama yako kupitia kazi ya uganga. Uganga naye mwanangu ni biashara. Nikwambie kitu mzee wangu. Mimi sipo tayari. Sipo tayari kabisa mzee wangu. Mwanangu? Hapana mzee wangu. Mwanangu. Unanizalau mimi babako? Mungu ya Rabbi. Mwambie wewe. Sasa tuna mtoto. Jamani, wewe umekaa karibu, umevaa koti, mshindo kukaa naye kuongea na mtu. Ndugu yangu. Unanipotezea muda vijana, mnasemaje? Yaani hivi mzee. Mimi naongea kwa nafsi yangu. Umesikia hadi nafsi yangu baba. Mimi naongelea upande wangu. Niliyokukosea. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mzee. Hapa mtu yapi nafsi yake hapa, jiangalia mwenyewe upande wako. Mbona huwezi kuongea? Mke wako ulimtongoza vipi wewe? Mpaka umenibia mimi. Hizi ni wewe. Mimi nina mengi sana rohoni wewe. Mkuu, kweli bwana, choongea ni kweli. Tusamehe ndugu yangu. Tumekosa. Sisi bwana vijana wa kijiji hiki, tupote mji mmoja. Tusamehe ndugu yangu, aturudie tena. Huyu kijana jeuri sana huyu. Najijua. Siwezi kabisa kumsamehe huyu kijana. Hapana mzee wangu, nisamehe. Nisamehe mimi mtoto mwanamke mwenzio. Nisamehe mtoto mwanamke mwenzio. Nakuomba sana mzee wangu. Mimi yalonikuta mwenyewe wewe acha tunimshukuru Mungu akia Mungu. Kwa hiyo mimi sitaki nikute mengine. Nisamehe babangu tafadhali. Nisamehe bwana, amekosa kijana wako huyo. Kijiji kizima hichi sijawahi kudharaulika. Lakini huyu kijana kanaonesha dharau kubwa sana. Siwezi kabisa kumsamehe. Zangu na mbona. Wewe usinichokeshe, sura ngumu kwa unarudi nyuma wewe mpinga nini wewe? Wewe bado unapenda sabaka kani mambo zani. Mzee, twende na mimi hapa. Msamehe mkuu, msamehe. Narudi tena. Msamehe bwana. Msamehe. Msamehe babangu. Msamehe sana. Pepe Katundu nipeleke kwa mganga. Pepe Katundu mganga kangaro. Pepe Katundu. Karibuni wana. Asante. Mganga, tumekuja. Sasa tuna shida. Na shida ya mdogo wangu huyu, anamwogopa sana ndugu yake. Sawa. Kijana. Huyu kwanza ana matatizo. Kuna kitu mkononi mwake. Hebu, leta mkono. Leta mkono. Mekiona hichi? Ndio tumekiona. Hichi ndicho kinachomsababisha huyu asiongee. Kwa vile ambavyo vitu anavyoviona. Sasa mimi nitakitoa hichi ili mradi apate kuongea. Mimi mlemavu wa akili. Kanichanganya. Sawa, tunachanganya wazee. Msamehe bwana. Nimesema sitaki kumsamehe mtu yoyote. Mzee. Wewe mfalume kibuyu. Mfalume kibuyu. Wewe halume kibuyu. Aya we chifu we kibuyu. Apewe uchifu wake. Maruani kibuyu. Sudiani kibuyu. Aya mwenzangu we kibuyu. Mwenzangu kibuyu. Baba. Mpaka tunakuimbia song ili kurudisha nafsi yako kutoka kwenye hasira je kwenye raini kabisa kwenye roho. Nisamee mie. Fanya kama umekula mlenda kwenye nafsi. Tuchukue mimi kama mlenda umefanya pia. Ndio umeteleza yani. Mimi nitawasameheni. Lakini hili jambo likaja kujirudia tena, nitaangamiza ukoo mzima. Usifikie huko mkurugenzi. Ukoo tena. Kwa hiyo mimi nimekusameheni. Pia yule kijana ambaye ni mdogo wako wewe, si ndio? Atarudi kwenye hali yake mzuri, atapona. Lakini jueni kabisa lile tatizo sikulisababisha mimi. Kumbe nani? Isipokuwa mimi nilimwagiza mtu amfanyie lile tatizo. Lakini msio na wasiwasi. Kijana atarudi kwenye hali yake, atapona na atakuwa salama kabisa.
Haya basi Mungu akuweke. Wewe. Na huyu nyumbani kuna matatizo. Nyumbani kuna matatizo. Hayo matatizo yanatoka kwa babu yenu. Babu yenu ni mchawi. Ndiye anayesababisha matatizo haya yote yatokee. Lakini leo kwa mganga Kangalo mmefika. Na kupeni kinga. Hatarudia tena na akirudia anakufa. Sawa ndugu zangu. Sawa. Ili mradi babu yenu asikuone. Piga magoti. Leta mkono wako. Hapa na kufunga dawa. Babu yako hatakuona tena na hatakuwa na uwezo wa kukuroga tena. Na wewe mama. Na kufunga dawa na wewe. Ili mradi babu yako ukirudi tu asikuone tena. Hapa mpo salama. Mungu ya Rabbi. Basi kama hiyo maisha ni kweli. Palilia vyombo vyetu. Na sasa hivi sitaki tuuze kwenye miroba. Fanya kazi kwanza. Maana uchelewe kusema jengo kwa sigara. Sasa una sigara hapa nakwambia tena maana. Mimi sina wewe. Wewe. Umeshakuona mara nyingi sana. Achana na mwanangu. Unalolitafuta utalipata. Unasema mama simuone huyo mama. Nini wewe? Umetoka mbali. Umemfuata mganga. Wewe umetoka mbali sana. Umemfuata mganga. Mwanao kama unavyomuona sasa hivi iko vizuri. Mwanao yuko fiti sawa bwana. Na ngoja nikuonyeshe kidogo kama yuko vizuri. Bwana mdogo simama. Pigie mama mapiano kidogo. Pigie mama kidogo mapiano. Nyimbo gani unataka hivi? Kibela. Ndoa kamera. Uko na mapenzi ndoa kamera. Ndoa kamera. Kamera. Ndoa na mapenzi ndoa kamera. Ndoa mapenzi ndoa kamera. Club. Twende tena club basi natosha. Kula chuma hicho. Mama kama unavyoona mwana hadi mapiano anacheza. Wewe Mtanzania, pili mwanangu tuondoke. Tuondoke mwanangu, nyumba ya watu tuondoke. Oya. Tuondoke. Tanzania. Tulishambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, ilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji. Tulishambiwa si kwa mmoja wala
si wa pili. Nilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji. Bobo, bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo, bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Kujiingiza kwenye penzi lenye chuki ni sawa na kuchezea moto kwenye makuti. Utachomeka kaka. Kuliko kunyakwa na kibuyu, utapata tabu sana kisa huyo. Nahisi kama maumivu unapitia sababu ni yeye, na njia zote zimefukiwa. Sababu mapenzi ndo sababu kufanya kukosa tu